Mam, sasa. Poa. Mnaendelea aje? Sisi tuko poa, labda wewe? Ah, pia sisi huku hamna shida. Ah, tushukuru Mungu. Asifiwe. Mko sawa lakini? Eh, sana. Oh, mko sawa vile mnaweza saidiana? Anto, nini mbaya? Ah, hakuna, usisikie kuna ubaya. Ni vile nilikuwa nashindwa kama uko na kamia kamelala hivi unaweza nitumia hivi. Hata nikutumie. Yeah, asanti lakini. Asanti sana. Sasa dad. Habari. Kijana siasa achie wasiaya. Unataka nini? Pesa. Good. Tusina, utakufa. Lakini dad, sina food. Aya, kufa tukufanyia rambe uchukue hizo ukule. Nonsense.